Leo nataka tujifunze kwa habari ya multimeter. Hii ni clamp meter. Multimeter hii ni multimeter kama mazivyokuwa multimeter nyingine. Kwa upande huku chini ni kama multimeter zingine za kawaida. Hii ina uwezo kupima vipimo mbalimbali. Ina kama vile inaweza ikapima voltage ya DC, ikaweza kupima voltage ya DC, yani AC ni kama ule umeme wa TANESCO, na DC kama mfano umeme wa solar au umeme wa betri. Inaweza ikapima vifaa vya kielektroniki kama capacitor, inaweza ikapima resistor ohms hizo, pia ikapima continuity, inaweza ikapima current ndogo kabisa, ile current kuanzia 660 current mpaka 600, na hapa sehemu ya kuzimia. Sasa huku juu ndo kuna ile clamp meter yenyewe. Hapa ndo kuna kitufu, ukikishikilia inafunguka. Hapa unaweza ukapima umeme pasipo kukusanyisha, yani pasipo kumenya ule waya, yani waya wenye umeme ule. Kwa mfano tuseme waya wetu ni hapa. Sasa hii inaweza ikabana hivi. Kama waya wenye umeme uko bana hapa na ukasoma, je waya una voltage ngapi na una current kiasi gani? Sana hii inatumika iza kwenye transformer au umeshafanya wiring. Sasa hautaki uchune waya ili kupima, kwa unaweza ukobana hapa na kuenda moja kwa moja kwenye upande wa current. Inategemea na waya na current ngapi, na kwenye display itaandika, kwa sababu hapa ni mfano. Kwa hiyo inafanya kazi kwa sababu hapa kuna usumanku. Umeme nani, waya wenye umeme wenyewe unakuwa na usumanku. Kwa hiyo ukiweka hapa usumanku wa wenye waya na usumanku wa hii clamp zinakutana. Kwa hiyo ule mvutano ndipo sasa unakuja kusoma hapa kwamba ni current kiasi gani au ni voltage kiasi gani. Yani ndivyo ikikipatia hapa. Kwa upande huku chini kwenye terminal hizi mbili, hizi terminal za kawaida zile za multimeter kama multimeter zingine, kuna upande wa common ya kawaida, ila kuna zile multimeter zingine unakuta ina mashimo matatu. Yenyewe upande wa input imegawanyika, kuna input ya voltage na kuna input ya current. Multimeter hii imeweka hizo mbili, kwamba hapa kwenye input ya hii unaweza kupima voltage ukapima current hapa bila kuhamisha. Kwa ndo uzuri wake. Na uzuri wa multimeter hii hapa ina sehemu ya kuhold hii hapa nyuma, na pia inaweza ikashata. Hii kuhold kivipi? Kwa mfano umeshapima kwenye circuit yako pale umeenda kushikilia. Sasa unataka ukirudi huku ni ile uliopima. Kwa hiyo huku umepima zako hapa, unabonyeza hapa hold inajinani kwa imesimama pale kama voltage ya 200 ni itaonyesha 200. Kama ni current ngapi 10 itaonyesha ni 10 pale, haitakuwa haitembei. Na itani kwenye waya wako mwekundu utaweka sehemu yenye moto, ya maana kwenye live waya mweusi utaweka kwenye sehemu ya neutral. Alafu itategemea unataka upime kitu gani. Kama unataka kupima voltage na current, hakikisha hiyo circuit yako ina umeme. Kama unataka kupima continuity au resistance, hakikisha circuit yako haina umeme. Ndio kitu muhimu hiko.